ukifuta sheria, sheria nayo itakuadama. Na sio mkando kamicha na atakuja sasa kukuchukulia hatua ni hawa wako na hii uniform. Tunaelewana? Lakini hawako hapa kuchukua hatua kwa mtu ambaye anafuata sheria. Hapana. Polisi nao tumewaeleza. Hata bodaboda akiwa amekosa kidogo hana helmet, hamna reflector. Asimamicho na onyo naambiwa wewe kesho usiweka. Tunaelewana? Eh, hivi ndivyo tunataka kuendelea. Yeah, kwa sababu hiyo maneno tumesema ifanywe na muda hiyo. Kwangu mimi nataka kusema asanteni. Hiyo nimemrudishia yale maneno nilikuwa naye. Anafikiri kutoka hapa. Kukiwa kuna shida tumekubaliana mulete, tutatue pamoja. Wewe usikuwe na shida yako huko, lete mimi na governor tutatatua na viongozi wale wengine. Asante na Mungu amubariki. Hebu nyamaza kwanza. Hebu pigia county commissioner makofi. Hebu nyamaza kwa sababu tuko tunaongea. Nataka kumalizia tu mambo mawili. Yenye tumesikizana, yenye commissioner amesema na hospitali amesema. Tumesikizana kuanzia leo baba. Leo. Baba leo atafute viongozi county commissioner. Town kwanza. Hao OCBD amekubali watakuanga na mikutano na every 2 weeks. Sawa sawa? Yeah. Wakielezea town nini OCBD maneno yenye inaendelea town ya boda boda. Tumesikizana? Yeah. Hello, tumesikizana? Yeah. Wafikiriziani. Bakos? Ulialala. Niko na kabili. Ya pili. Niko nakuja hapo. Ya pili. Tumesikizana na county commissioner. Tumesikizana na DCIO mwenye anasimamia criminal investigation. Kwa wafanye investigations, allegations kwa hii maneno ya wa? Tujue ukweli huko wa? Wakipata kama tuna ukweli hawa watu ni wanaangamiza watu wa boda boda. Hatua ichukuliwe. Yes. Sawa sawa. Na tatu, pia tumefanya wafanye investigations maneno ya mazishi hapa. Hii kijana wetu mwenye ameoa leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana mwenye ameuliwa asubuhi, waende wafanye further investigations. Kwa sababu lazima tujue ni ukweli uko wapi. Tujue wanabodaboda wanawawa kwa sababu gani. Lakini kiti yenye huyu hakusema OCBD, alisema kidogo kidogo, imeonekana kuwa bodaboda nyingi zikiibwa hapa Bungoma. Yes. Zinapelekwa Ruaha. Kweli. Ukweli. Eh? Huko ndio wamepata bodaboda mingi zenye zimeibiwa hapa na wameshika watu wanane wako. Tuna mwalifu mwingine mwenye ameshikiwa wapi? Webuye. Huyo pia yuko ndani. Kama tuna yoyote mwenye yuko kati ya sisi ama yuko kati ya hiyo watu credit. Unajua kwa sababu hatujui? Inaweza kuwa mmoja wao mwenye anafanya kazi huko ndiye anaeneza hii maneno. Ni kweli. Hapo ni kweli. Mimi nimeambia OCBD huko hapa tuko na DCI hapa. County commissioner ametoa amri. Amesema kama tuna mtu yote mwenye yuko ndani ya hiyo kampuni na anafanya uhalifu ama kama tuna boda boda yote. Kwa sababu haimaanishi hapa sisi zote tuko clean. Hello? Señora Rafael, saba ni baba Kristo. Ana wewe sasa baba ni boita. Hello? Kama tuna boda boda yote mwenye yuko hapa na anafanya uhalifu. Pia achukuliwe hatua. La tatu yenye county commissioner amesema hapa. Sisi nimekubaliana na yeye tuite mkutano ya uongozi katika Bungoma County. Tulete pamoja tuwe na leadership moja. Sasa hapa ndio ndio chi group karibu 6. Hello. Hello. Wafikiri sana. Tumekubaliana na hiyo. Ndio inua mkono wenye mekubaliana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwaje hapo. Alafu sasa mimi natembea na nyinyi turudi huko. Sawa sawa. Wacha tuwaje hapo. Kuna maneno mengine. Thank you very much county commissioner. Tumezungumza. Haya twende.